uko na team. Uko na team. Maybe to conclude, I would only ask our president, His Excellency William Samoei Ruto. He's our father of this nation, of this country, assisted by you as the principal assistant. Na gweda kogerekania. Just like how in a homestead tunakana mama. Na ile discipline inatakikana kwa boma, hutoka kwa baba, wakishikana na mama, ndio iende mpaka kwa watoto wao. Your Excellency William Samoei Ruto. Na ni rafiki yangu amekuja huku mara mingi. Hata leo, anajua tuko hapa na amenituma na mchango yake. Because he's our father of the nation. Please, angalia boma yako. Kama kuna mtoto yeyote ambaye anakosea yule mwingine heshima, ambaye hana nidhamu ile inafaa, na ndio tuweze kushikilia watu wetu, lazima tutebee pamoja na tuongee kwa sauti moja. Mama kwa boma akidharauliwa na watoto na baba haongei. Mama kwa boma akidharauliwa na wenye wamekaribiana hapo kwa boma na baba haongei, kunaonekana kuna kitu ambayo haiendi vizuri. So your excellency, the president, crack the whip so that Kenya Kwanza administration, we can work together. This is not the time to hear some are facing east, the others are facing west. Some are facing south, others are facing north. We must take one direction so that we deliver this country. Na wananchi wa Kenya wanatuangalia na wanatugojea. 5 years, we shall be asked questions. And if we don't work together, then if Kenyans ask us a question, all of us study to answer. Kati gwedwa ito. Gide moshie to amuha katoto warane hamwe. Modhuri maigwitha nye na motumia. Koigwitha nye kogothie ginyakore siyana. Kati kogothie yaga. Negeza tokinya nerie vururio yohare ya Kenya ensima tuetere ire. Ayudhia ito neto muedete. And I like the way you gave your speech, Your Excellency the Deputy President. You are so fatherly. And you told them you are talking to them as their father. And I know they heard you. As the principal assistant father to this nation and as our father to Mount Kenya Legion. Na kwa hivyo unaona maneno imeanza kutulia. Tuachane na wenye wanauza uoga. Toti kwenda liyoguwa ya. Na siyana shitukuri ya tuwa heti ya toro na hithi notu heti ya. Tuwele inagete yoto onetu musiarete. Teyado guwa na anyokuwa na matuko makune makaigeha mago turo turoyo. Na niye juga adigora kaguwa ya. Na nejera amuse dakanyederi ya guwa ya. Akere hane ya. Demuera amadu kanyederi ya guwa ya. Todo niye nehoya gaga yo iguwa ka. Na negozi kagereria, na negozi kagera. No duka nyederie guwea te na harea. Todo na demueterere na ditera gozi. Na nijuga kakikorwa tumia tuga ato somore. Na kaiga totikorio neke to somora gatodo. Ike somora ide dia somora guoko. Ike somora ide tojomore kogoro. Enake modoroma enane guwe na ido nike siyago somora. Neke tura asokia mutingoe. Gata gata kama goro. I like you, Rigiji. Where you go, where you are, Mau. Where you are, Mau. Now do so, Kaga, now do that, now do that, get your guaya.
Hii wakati yote kulikuwa na makerere, ulisimama kidete. Hata sisi tukasema, kama ligiji ya kopoa na amesimama kidete, na endi anatuongoza, sisi ni yakina nani. Basenga wiri ya rumema tigego soka na dhuda. Todo ni turonio neja abeno ya maumau. Okikoro dole wa maumau le. Duge soguwa wa soguwa kana gukaguwa wa gukaguwa le wa maumau. Ufuwate jia ya rigiji. Tuende we deliver the mountain. Ayakone tuwa hayani le 47% of our votes. Na tuwena share nenethe ino wadhiri kariono ya Kenya kwanza korogama. Tukisoka tusoke dhudha atea. Jabairi ya siari ya toka sidhikereria. Ama ito mari ya toka madhikereria. Avava mari ya toka madhikereria. Ohau mari ya toko imatu wa gera ile ogi. Nega toke kinya hare igoro tukanyitithania. Noreana ke His Excellency na adwasi ya